zamani. Barabara kabisa, basi natumai hali yako ni njema na karibu kwenye matangazo yetu baada ya muda mrefu kungoja ngoja na hali ya ati ati. Nikitumai basi kwamba popote ulipo uko tayari kutupokea matangazo yetu moja kwa moja ambayo yatakuwa yakikujia hapa hapa kwenye. Wanaumiza wewe, nitakumrada, nitakuchinja, kula shiki shiki. Kwani haufahamu kwamba kula waipa? Kwani haufahamu kwamba tuko hewani? Eh? Tuko hewani. Tuko hewani. Haya, rasmi basi. Na bila shaka basi kwa matangazo ya moja kwa moja tumekujia moja kwa moja kutoka studio zetu. Nami nawakaribisha hapa kwa msema usemao, mdomo mkubwa, chapati, kikunjiani.